pesa taslim tumepata shilingi milioni 9,322,200. Alafu pesa za ahadi zimetolewa ni shilingi milioni 13,236. Kwa hivyo jumla ya pesa zilizokusanywa na hii harambee ni milioni 22,558,200. Sasa hii haijumuishi kupiga plasta madarasa yote ambayo tathmini yake bado haijafanywa. Kwa hiyo mimi nitaifanya hii iwe kamili, nitatoa shilingi milioni 8. Watu wengine wanakaa mahali wakisema kwamba serikali imesema elimu bure. Sasa kwa nini mnatuchangisha? Serikali elimu bure kwa maana ya kwamba yenyewe italeta ada. Hii miundombinu mingine ni lazima sisi tuchangie. Kwa hiyo hawa wanaozungumza hayo maneno msiwasikilize. Sisi kama wananchi, sisi kama wazazi, tunao mchango wetu kuhakikisha watoto wetu wanakaa sehemu nzuri, wanasoma vizuri, wanafaulu vizuri, ili tuondokane na umaskini.